Gachagua ina makosa yote. Hakuna makosa yote. Ndio. Nataka yeye arudishe kwa kiti yake mara moja. Mara moja. Hakuna kitu ya kusema ati ade kai hipi yadi. Ndio, mara moja. Na yule akikataa aondoka pamoja na yeye. Ndio. Aondoke pamoja na yeye. Aondoke pamoja na yeye. Aondoke pamoja na yeye. Hiyo ndio kitu mimi nasema. Aondoke sote wawili. Tuchukue mwingine. Tuchukua mwingine. Sawa. Tuchukua mwingine. Ndio. Tuchukua mwingine. Kwani wanaume hakuna? Wako. Mimi ni James. Mimi ni James. Mimi naambia wewe Ruto umeharibu Kenya. Ndio. Na umeusa paka kuanja na ndeke. Sasa sukukadi kuanja ya ndeke ndauswa. Sukukadi kuanja ya ndeke ndauswa. Hata mimi na Lia City kwa sababu kuanja ya ndeke hata mtoto yangu anaweza enda ngambo. Sasa ana kuanja. Mami kuanja ni mmoja ubundi. Hai siku ndogri. Abi ni galenci, cicho, mau macam ni ni kau loy, koror, kau loy kau rengap kaya jamre. Ya, ya, kau loy kau rengap kaya jam kene skor loy. Ia, ia ke ya kau sebab pun ia ini, si ia aldi ni kau resil ya. Eh, eh, enton. Kau kau sebab ini mutu, ana usah Kenya. Kamu ana usah Kenya, ni kau aja kan, tu tak isi wap, tu isi wap, nak Kenya ni yet. Sasa tu enda wap. Sasa tu enda wap. Kau ana usah kau anja dega cuci. Sasa utah usah ni ni tena next ni ni. Sasa usiondoke basi. Gachagua ndio atakuwa next president ya Kenya baada ya Ruto. Na Ruto tutake yeye, tunataka aondoke hata kesho asubuhi. Hata kama kiwezekana, hata saa hii getolewa aondoke. Muamini akakale. Atoke. Ameche mangita boy, age mangite, mangameche, wameche si image. Am Ruto tupole.